movie updates. Sawa. Mogado bwana. Vigongo. Twende huko chap chap. Ila leo tunaenda kwa tofauti kidogo, najua ilikuwa likizo. Ilikuwa likizo na nafikiri kama likizo watu wameangalia vigongo vingi, wameangalia vigongo vya kutosha pia. Kwa hiyo nafikiri hapa katikati bwana kulikuwa kuna wimbi la movie nyingi sana. Lakini kwa mwaka jana mimi kongole napeleka katika mataifa mawili yalionivutia. Kwa sababu kama amefanya revolution fulani hivi ambapo watu wengi tukuzoea. Nchi ya kwanza ya Afrika, Nigeria. Nigeria najua mwaka jana bwana kuna vigongo vingi vikali imetoka, lakini moja ya kigongo kikali ni the Black Book. The Black Book ya bwana director Efong. Mtu mmoja hivi mbadi sana, anaandika sana story kali. Lakini pia kwa upande wa Nigeria, kwa upande wa taifa lingine ni India. Kwa kuwa tunakumbuka pia nilifanya review ya movie ya Jawan ya bwana Sharkan. Lakini pia bwana mwaka huu kuna kigongo kingine wa hii ndio ameachia. Wanasema tumefunga mwaka na tunaanza mwaka. Hichi kigongo kinaitwa Tejas. Unajua Tejas ni jina la fight, unajua zile ndege za kivita, unajua kitaalamu wanaziita fight jet. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye ndoto zake ilikuwa siku moja awe ni moja kati ya wanajeshi la anga la India. Na kipindi unajua kidogo wanawake ni kama hawapei sana nafasi kwenye vitu vizito kama hivyo, lakini alifight akapata ile nafasi, na kuna mission moja kubwa na hatari sana ilibidi ikafanyike. Itaenda kufanyikaje? Yeye akatoka mbele ya viongozi wakubwa akamwambia mimi ni mission nataka kuifanya. Viongozi wakamwambia hauwezi kuifanya. Siku ya kwanza akaondoka, siku ya pili akarudi tena akamwambia hii mission mimi nataka kuifanya. Kuna mtu yani kuna mpelelezi wao alitekwa katika nchi nyingine Pakistan. Kwa hiyo ilibidi akamuokoe. Na alijuaje yuko wapi? Waliongea kwa kutumia alama za macho. Yaani kwa sababu wale majasusi walivomteka wakawa na record video kwamba kuna tuna mahitaji yetu 1 2 3 muyafanye. La sivyo huyu mpelelezi wenu sisi tunamuua. Kwa hiyo kipindi wale wamempigisha magoti the way wanavyomrekodi, yule jamaa akawa na blink macho, yani anafumba na kufumbua. Kwa hiyo zile kitaala mwenyewe zile ni codes. Kwa hiyo binti ile video akairudia akajua okay, huyu amesema 1 2 3. Kwa hiyo hata viongozi wenyewe wakubwa hawakujua ile code. Yule binti ndo akaenda akafungua ile code. Akaambia bwana, kipindi huyu bwana anarekodiwa kuna code 1 2 3 alizitoa, is not code. Viongozi wakasema sawa. Huyu umejuaje? Akawaelekeza viongozi wakasema okay, sawa, lakini hii mission hatukupi wewe. Kwa hiyo baada mwana dada Tejas kulazimishwa, kwa sababu movie inaitwa Tejas, lakini na wewe mwana dada naye jina lake ni ile ile Tejas. Kwa hiyo ameamua kujipa jina la ile ndege ya kivita ambayo yeye ilikuwa ni moja kati ya ndoto zake kubwa. Kwa hiyo sasa katika kuwa analazimisha sana mkubwa wa kikosi chake, ikabidi ampigie simu mwalimu wake ambaye alikuwa anamfundisha Tejas kipindi yuko mafunzoni. Akati bwana, huu Tejas wewe ndio umekaa naye muda mrefu unamjua. Hebu tuambie ni mtu namna gani, kuna mission hii anaitaka liko hivi na hivi. Mwalimu wake kaongea sifa nyingi sana kuhusu Tejas, lakini mwisho akasema kwamba kama mission ni rahisi usimpeleke Tejas, maana huyo binti yupo kwa ajili ya vitu rahisi. Lakini kama mission ni ngumu mchukue muweke pale ataenda, kwa sababu moja sifa kubwa ya Tejas ni kwamba hafuati oda ya mtu. Yeye anapigana kwa ajili ya taifa lake la India. Kwa hiyo ile kauli ikampa nguvu sana ule mkubwa wake wa kikosi, akasema okay, huyo binti ananifaa. Kwa hiyo Tejas pale ikabidi amchukue na rafiki yake mmoja ambaye anaitwa Araf, ambaye ni wa kike pia, waenda kusaidiana kufanya hiyo mission. Lakini watafikaje huko, maana Pakistan walikuwa hawana uhusiano mzuri wa kidiplomasia na India. Kwa hiyo ilibidi watue kwenye taifa lingine, yani kwenye kituo cha ndege kingine, kwa kutumia tena ndege ya nchi nyingine ili wao wapate kile kibali cha kuingia kule. Na kweli mission ilifanikiwa na wakafanikiwa kwenda kumuokoa, lakini tunaona dakika ya mwisho kwamba Tejas aliamua kujitoa muhanga ili kuiokoa taifa lake la India. Kwa nafikiri hii movie sijaichambua sana deep kwa sababu ni movie mpya, na nataka watu wafungue nao Januari waiangalie, alafu tutakuja kuleta review ya kutosha. Lakini Wahindi inabidi watu waanze kuangalia kwa nguvu sana. Yani Wahindi inabidi watu waanze kupay attention, maana wameanza kidogo kubadilika kutoka kule kwenye love stories nyingi na nini. Sasa hivi naona wanakuja huko kwenye action na wanatumia teknolojia nzuri sana. Na yale mapigo yao zile unapigwa ngumi na no, yani sasa hivi yani zimeanza kupungua kwa asilimia kubwa. Sasa hivi wanakuja kurudi kwenye uhalisia ambao hizi action ambazo tunaziona sana Hollywood, japokuwa hawajafikia sana level za Hollywood. Lakini wanatoka kule kwenye ile mtu anapigwa ngumi hapa naangukia tandale hiyo, unapita kwenye ukuta, mtu anapiga risasi anaitafuna huko wameanza kuondoka. Sasa hivi kuna namna fulani wanaanza kuja. Mtu anatafuna risasi. Mtu jamaa apiga yani sasa bro, yani kwa nini unafikiri ni vitu ambavyo Wahindi sasa wameanza kutoka huko na wanajua kwamba
kuna shughuli, lakini pia hapa nilipokuepo bwana kuna taarifa nimeipokea. Tunajua mwanao rafiki yako karibu Jason Statham. Kuna kigongo chake anaenda kukiachia ambacho kinaitwa Bee Keeper. Bee Keeper, na nafikiri juma hii kwenye masinema tarehe 26 nafikiri itakuwa ni siku ya juma kwenye masinema makubwa yote ndipo itaanza kuachiwa rasmi. Lakini kitu kimoja ambacho kimenishtua sana, nimeona muda si mrefu na yeye ametoka kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram, Jason Statham mwenyewe ameweka kwamba Rotten Tomato wameipa rate ya 94%. Yani Rotten Tomato wameipa tiki, yani wameipa hii movie ya Bee Keeper 94%. Watu watajiuliza sasa kwa nini wametoa hii 94% wakati movie bado haijawa premiere. Wenzetu kuna kitu anakiita screening. Okay. Yani screening ni movie ambayo watu wanaenda kuiangalia. Ni watu wachache ambao wanakuwa wanapata mwaliko maalum wanaenda kuiangalia kabla movie haijaachiwa. Na inakuwaga wiki moja hivi, wiki mbili kabla movie kuachiwa. Na watu gani ambao wanapewaga sana nafasi? Watu wale wanaitwa ma critics. Yani mtu anaalika watu kwa ajili ya kuja kumkosoa. Sijui umeona wenzetu walivyokuwa wameendelea, yani mimi nakualika wewe Edgar na kujua wewe ni mpiga spana. Hebu njoo nikosoe movie yangu na mapungufu gani. Sifa usiniambie. Yani penye mapungufu niambie, ili kama mapungufu atakuwa ni makubwa basi ndani ya huu muda wa wiki moja wiki mbili tunaweza tukarishoot labda scene au kama kuna kwenye editing imekosewa. Kwa hiyo na Rotten Tomato watu wajui katika movie kuna part mbili kubwa sana watu ambao wanatoa rate inabidi waziangalie. Kuna IMDb. Hawa IMDb kibongobongo tunaweza yani kwa Tanzania ni kama TBS. Yani IMDb wao wanaangalia ubora wa filamu kwa ujumla wake kuanzia kwenye production, editing, casting, character yani na kila kitu. Lakini ukija kwa upande wa Rotten Tomato hawa ni yani ni macritics ndo tupo huko. Yani wapiga spana wako huko. Yani wao wanaangalia yale mapungufu yako. Mambo mazuri wanakuachia. Sawa. Yeah. Mogado bana.